kuelewa kwangu ni kwamba mheshimiwa naibu wa rais alisema kumaanisha kwamba ni lazima to reward wale watu ambao waliweza kusimama na rais, wale ambao waliweza kusimama na serikali ya Kenya Kwanza wakati ambapo tulikuwa natafuta kura. Hakumaanisha kwamba Kenya hii lazima kwa mambo ya maendeleo tuwe na shareholders, kwa sababu rais wa jamhuri ya Kenya akichaguliwa, yeye kama rais wakati anapula kiapo atiaka anasema kwamba atailinda katiba na kutetea kulinda na kutetea katiba ya jamhuri ya Kenya. Na katika ile katiba hakuna mahali ambapo imesemwa kwamba kuna upakusi kwa wananchi wa Kenya ama sehemu nyingine ya mambo ya kwa mambo ya maendeleo. Nataka niseme niweze kueleza watu waelewe maana ya Kenya naibu wa rais alikuwa anamaanisha kwamba ni lazima we reward wale watu ambao walisimama na wewe. Sasa for example mimi nataka niulize mandugu zangu. Kweli nataka nishukuru kwa sababu hata nao mandugu zetu ambao walikuwa nje ya serikali hii waliweza kusema kwamba atuungi mkono mambo ya shareholder. Na pengine wako au kuelewa maana yake, maana ya shareholder ni nini. Na ile nimeeleza kwamba naibu wa rais amesema we have to reward wale wote ambao waliweza kupikania serikali ya Kenya Kwanza. Na mfano ya wale watu ambao wamekuwa rewarded katika ile zone ya Asimio, moja ni mheshimiwa waziri wa ICD mheshimiwa Awalo, pili ndugu wetu pia Samolo, tatu ni chairs ya parastatals, moja ikiwa ni rafiki yangu aliyekuwa msemaji wa serikali bwana Wino. Hawa ndio watu ambao, hiyo ndio mfano tu ambao ningetaka kusema, ni kwa sababu wale walisimama katika eneo la Nyanza kwamba tunaunga mkono serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza, na walikuwa naunga rais mkono wakiombea kura. Hata kama rais alipata kura tatu ama nne walisimama na yeye, ndipo sasa mnaona alipewa nafasi. Jambo la pili, ndugu yangu Papa Wino, ndugu yangu Joe, walikuwa wamesema kwamba Joe alikuwa amepewa bora serikali ya serikali yao ya Simu ikishinda atapewa waziri wa ardhi. Papo Wino alikuwa amesema nikipewa mimi nitakuwa waziri katika serikali ya Asimio. Na alikuwa anasema kwamba atakuwa waziri katika wizara ya elimu. Sasa kama Asimio angechukua uongozi wa Kenya, hii maneno ya watu kulalamia kusema kwamba hatuja chumuisho kwa hii serikali. Nataka niseme ya kwamba jamani, let us keep, waje tuseme ukweli ya mambo. Kwamba wewe kama ungepata nafasi, haungesahau watu wako ambao walisema na wewe.